Na wakati huo ni kwamba siasa za kubadilishwa kwa na kupunguzwa kwa walinzi kwa naibu rais zilisheheni katika mazishi ya marehemu seneta mteule Prengei. Naibu rais William Ruto akizungumzia swala hilo kwa mara ya kwanza amesema kuwa hababaishwi na hatua hiyo. Stephen Leto na taarifa hiyo. Mazishi ya mwenda zake Senator Victor Prengei yalitoa nafasi mwafaka kwa naibu rais William Ruto kuzungumzia swala la kubadilishwa na kupunguziwa walinzi wake wa kitengo cha GSU. Ruto akielezea kuwa hajababaishwa na hatua hiyo. Mimi nataka niwaeleze wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba wale wanaoshughulika na mambo ya vyeo na mamlaka na askari, mimi sitakuwa na nafasi ya kujibizana na nyinyi kwa sababu mimi I am busy. Naibu rais akiongeza kuwa viongozi wa kisiasa wamezidi kujadili na kuweka kipaumbele masuala yanayowahusu wao na kuwasahau wananchi wa kawaida. And ahead of discussing the security of us leaders, we must discuss the security, the well-being of ordinary citizens. Japo Ruto aligusia swala hilo kwa makini, viongozi walioandamana naye hawakupapasa. The deputy president, the president, the state house and the lodges, state lodges must be guarded by the GSU. Sasa tumeona wamewatoa, hata kama naona wako wengi hapa. Hii maneno ambayo mnaona inafanyikia William Ruto haitaisha, itaendelea kufanyika hivyo tu. Wabunge wa mrengo wa Ruto wakiitaka serikali kukoma kumhujumu naibu wa rais. BBI iliangushwa na mahakama ya Kenya. Na huyu naibu wa rais ameketi hapa hata sio wakili. Yeye amesomea botany and zoology, vitu viwili tofauti. So msituletee makasiriko kwa sababu ya BBI kuanguka. Mwenye kulinda binadamu sio polisi. Mwenye kulinda binadamu sio dereva. Mwenye kulinda binadamu ni Mwenyezi Mungu. Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui akiitaka serikali kuongeza usalama wa viongozi wa ngazi za juu. Should be enhancing the security of our top VIPs. Let elections be decided at another forum, another day. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.